Sawa, Madam Boss. Leo amekuja kwa vibanda. Ah, sasa zime ni vibanda. Hizi kibanda. Msikie bili papa. Down by the way. Nitakuwa na crave na kujio. Kuna delivery, unaenda nani kujia na haya. Umoja wa Mungu. Situ wali trend juu hiyo kitu. Haya kwa gari mjamaa. Ambaye bwana Joho. Please. Bando bwana Joho. Iko kuna slap. Naam, nimechoka. Ndio ndio nimechoka. Sio sasa mimi nataka kurusha mshipa. Sion. Na kuona. Shika. Ujarusha. Oh, yanguke. Yes, yanguka. Usi ya juu. This is the left hand. What do I am? Ah, natumia left. We, itanguka. Hivi la. We're gonna find ninge kupereka Tokyo Olympics.